Face genius. Sitting right here and I'm thinking, damn, what did we do last night? We lost control. There's something about you. Huo wimbo tulirekodi kama wimbo wangu, kwa hiyo niliandika mimi, for me to say. Obviously, version ambayo mnaisikia ina Zulu. Mi sijui Kizulu. So niliandika wimbo ambao ulikuwa na English na Kiswahili ambao niliwimba mimi. Lakini mafiki zolo waliusikia. And they called me and they were like, tunapenda sana wimbo. Je, kuna jinsi ambao tunaweza, cause mimi nilikuwa sijaitoa na wale walikuwa sina mipango ya haraka nayo. And I know kwamba naweza kuandika nyimbo nyingi tu. So mimi nikachukua ile kama a very unique request. Wale ni mafiki zolo mwanangu. Wamekuwa kwenye game kwa zaidi ya miaka 20. Wana hit songs, you know, more than anyone that we know. And wana soko kubwa. Nikamwambia sawa, kitu ambacho nataka kutoka kwenu ni publishing na credits za songwriting. Kwa hiyo unapata check kutoka. Hela inakuja. So I was like, take it. Take it. You guys are great. Unajua. And so nimeshirikiana na obviously mafiki zolo kuandika huo wimbo pamoja na maprodusa na pamoja na msanii wake mmoja anaitwa Clay na wimbo unaitwa Kucheza.